ولكن مدحت مقالتي بمحمد. Huyu mshairi asema mimi sikumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yangu, lakini nimeyasifu maneno yangu kwa kumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio inatakiwa itikadi. Unapokuja kwenye hafla ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wewe uliopamba hafla ya mtume, ni wewe umepambika kuhudhuria kwenye hafla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alikuleta kwenye hafla hii? Allah. Kwa nini akulete wewe? Ametamani na wewe upate sharaf kwa umehudhuria katika hafla za kipenzi chake. Ni wengi wametamani wahudhurie kama mambo kama haya. Ni wengi wenye nafasi kutushinda sisi. Ni wengi wenye afya kutushinda sisi. Ni wengi wenye uwezo kutushinda sisi, lakini iradatullah. Matakwa Mwenyezi Mungu, hakutaka Mungu ahudhurie na sisi wakati kama huu. Na kuna wengine hawako na sisi, lakini innal qauma bil madina ma salaktum wadiya wala qata'tum shi'ban illa wa hum ma'akum. Habasahumul udhur. Kuna wengine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuambia masahaba wakati wenda katika vita matabu, akaambia kuna watu wako Madina, sisi hatupiti njia yoyote, hatupasui majabali yoyote, ila na wao wako pamoja na sisi. Habasahumul udhur, udhuru tu umewashika. Kuna watu na wao yale tutakayokuyapata sisi insha Allah na wao yatawafikia. Tutaraji insha Allah. Sisi tumekuja kwenye hii hafla ya Mtume si kwa ajili ya kuomba mtume ana haja sisi tumfanyie hafla, lakini sisi tuna haja kumsherekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maneno niliyosoma ya haya maulidi tuliyosoma, asema wa in kanatil alsum, japokuwa hizi ndimi la tafi bi ushri mi'shari au safi dhalika almawsuf, haziwezi kutekeleza ya 1% ya katika 100%, haiwezi kutekeleza katika kuweza kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namna itakanavyo. Sura tutakavyo kumsifu kwa ndimi zetu haitowezekana, huwezi kufikia hata 1% ya 10% katika 100%. Sasa kama haiwezekani, ya nini kumsifu? Nasema lakini hazani, imenipa motisha mimi, imenipa inaji mimi, ila tadwini, kuandika, ma hafidhtuhu, yale nilo ya hifadhi, min siyari ashrafil makhlukin. Samaji wa inkanatil alsunu la tafi bi ushri mi'shari au safi thalika almawsuf, lakini tashwika. Bas mimi na msifu tashwika ni kujaribu kuatia mapenzi lisamiina, kwa wale watakao kusikiliza, min khawasil mu'mini, si yoyote ambaye kwamba atahisi mapenzi wakati anapotajiwa mtume, inna min khawasil mu'minin, ila ni katika khawasil mu'minin. Ni Mungu amekupa imani special ya kuwa wewe wapomba, wewe wafurahi, wewe waona raha wakati akitajiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa angalia ni masahaba wangapi wa hawakuweza kufikia baadhi walivyofikia masahaba. Angalia sahaba alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi huwa nyumbani nimekaa na watoto wangu na familia yangu raha mustarehe, lakini kwenye akili yangu kishipa kikinipiga mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hutoka nikaja kuone tu. Basi ikija tu kwenye akili yangu mtume, basi binatoka na acha familia na jankuone tu, basi nione raha. Ya Rasulullah, ikipita siku moja, ikiwa mimi sikuweza kuja kuona wewe, mimi hiyo siku sihesabu katika umri wangu. Ya Rasulullah, uwapo wewe umekwenda safari au mimi nimekwenda safari, sikuoni ya Rasulullah, siyaoni maisha yana raha. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, nikikumbuka ikiwa mimi nimekufa mba kuingia peponi, wewe utakuwa na mitume huko kwenye VIP. Pepo gani yenye raha isokuwa na kuweza kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu afikiria atakapokuwa yeye atakuwa makuingia peponi, lakini maadamu pepo atakaokuingia yeye si hiyo pepo ambayo kwamba atakuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haioni hiyo kuwa ndio pepo. Ya Rasulullah, nitakuwa vipi mimi siku hiyo? Halia mapenzi,
Leo mtu usema wani kuhadhara ya mtume, baada ya mtume usema abana nyingi nazo na hudhuria, zile hudhuria tosha. Kwani wewe utosheka na mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi atoke na machozi kusikia namna gani mtu mapenzi yamemfika kuweza kufikiria hata pepo haina raha bila ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo Sayyidina Ali bin Abi Talib alipojiwa na mmoja akamwambia, ya imam sifli ya naim aljanna, hebu nisifie na mimi hizo neema za peponi, kuna nini? Akamwambia fihi Muhammad. Haitoshi? Haikutoshi? Iko ndo neema kubwa peponi? Akamwambia kuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiyoyota kusifia pepo, kuna hurlaini, kuna matunda, kuna kada, kuna kamaraki wengine nao hawatosheki mpaka kuuliza mngoka iko. Haula. Angalia watu namna gani wanaifahamu hakika ya pepo ni kuwa uko pamoja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La al-huru wala al-qusur, si majumba, si wanawake, lakini ni kuwa na jiwari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyidina Ali akamjibu akamwambia, ukitaka nikusifie neema za peponi, fiha Muhammad, kuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikutoshi wewe kuhini neema, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na yeye tuwe pamoja na yeye inshallah. Sikiliza, ukitaka kuwa pamoja na yeye, sikiliza kwa makini, wallahi, ukitaka kuwa pamoja na yeye sikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kumjibu huyo sahaba. Mwenyezi Mungu amteremsha Jibril, amwambia, ya Jibril, nenda kwa Muhammad. Ameulizwa swala kwa huyu atakapokuingia peponi, na wewe Muhammad utakuwa kwenye pepo Firdaus al-Aala. Manake alitwambia, idha sa'altumullaha al-janna fas'alu al-Firdaus fa innani fiha. Mkimwomba Mwenyezi Mungu pepo, usimwambie ya Rabbi pia peponi tu. Angalia yeye atakatuwe pamoja na yeye, subhanallah. Ye, kwani ataka nini kwa sisi jamani nini? Kweli tukapata mtume kama huyu? Kweli si tustahiki tusimsifu mtu kama huyu? Kweli si tustahiki tusimtangaze kama huyu? Kweli si tustahiki tusizituguze sunna za Bwana kama huyu? Kweli si tustahiki tusizipende sunna za Bwana kama huyu? Yeye atuambia sisi, atufundishe jamani, ni mkiwa mtaomba pepo, basi ombeni Firdaus al-Aala. Kwa nini tuombe Firdaus al-Aala? Kuna vyakula gani? Kuna vitu gani? Kuna starehe aina gani? Sikiliza starehe iliyoko, fa innani fiha, mimi Muhammad nitakuwa hapo. Kiyoyo ataka kuwa na Muhammad, basi mahali pake ni hapo. Jibril ashuka amsomee mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akwambia, wa man yuti Allaha wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin washuhada was-salihin wa hasuna ulaika. Hakuna marafiki bora kama hapa. Hakuna. Hawa ndio marafiki watakuwa pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa na mtume, mtii Mwenyezi Mungu kwa kila alokuamrisha. Mtii Mwenyezi Mungu kwa kila alokukataza. Wataka kuwa na mtume katika hiyo Firdaus al-Aala, mtii mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila alokuamrisha. Mtume ametuamrisha tuwe na tabia nzuri. Mtume ametuamrisha tusameheane. Mtume ametuamrisha tuunge zao. Mtume ameamrisha tusaidiane. Mtume ametuamrisha tuheshimiane. Ukimfuata mtume katika haya, Mwenyezi Mungu atoa jawabu, fa ulaika ma alladhina, hao watakao kuwa na sifa mbili za kumtii Mwenyezi Mungu kwa kila alitakalo, na kumtii Mwenyezi Mungu kwa kila alikataza, na kumtii mtume kwa kila alitakalo, na kumtii mtume kwa kila alikataza, hao jawabu ma alladhina, watakuwa pamoja na hao. An'ama Allahu alaykum, alowaneemesha Mwenyezi Mungu watu kama hao. Ni wapi? An-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiq. Galia sahaba huyu namna gani aliweza akaotu kutusaidia na sisi ambao kwamba hatuna uwezo wa kwenda kumwambia, kwenda kumtazama mtume hapa, lakini tuna uwezo wa kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Nafasi ni mimi na wewe kuweza kuicreate. Ukitaka ni mimi na wewe. Hiari tumewekewa mikononi mwetu. Kwa nini tusiwe na hamu na huyu bwana mtume sasa? Tushindwe na kigogo cha mtende. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
alipokuja Madina baada ya kujenga msikiti, ikawa kuna khutba ya Ijumaa, watu ni wengi, kabidi aekewe kigogo cha mtende. Yuwapanda kwenye kigogo cha mtende, akakhutubia watu. Mwanamke wa Kia Answara amwambia Rasulullah, mtoto wangu ni kapenta, kwa nini asikutengezee mimbari utakuwa juu zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia antengezee, akatengezewa mimbari. Siku ya Ijumaa mtume awate kigogo, alikuwa kigogo kiko upande wa kulia, mimbari kaiko upande wa kushoto, aate kigogo aje kwenye mimbari afutubu, kisikiwe kigogo chalia. Masahaba wote wakisikia, kilie mara kwanza, kilie mara pili, kilie mara tatu, mtume sallallahu alayhi wasallam na hadithi ni sahihi, ashuke kwenye mimbari yake, ende kwenye kigogo akikumbatie, aonekane mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza na kigogo, kigogo kinyamaye. Kikanyamaza kigogo, mtume akarudi kwenye mimbari akahutubia. Baada ya kumaliza, masahaba kumuliza, ya Rasulullah, ulikuwa umekikumbatia kile kigogo na kilikuwa kana ya innu, kilikipiga kitunu, yani kitunu ni kile kama mtu anafikiwa na msiba, anafikiwa na matatizo. Akamwambia naam, kitunu hichi kimemfikia, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuona mimi sasa sipandi tena juu yake, napanda kwenye mimbari. Sallu ala Muhammad. Mimi kanibidi nishuke nikipiga makamama nikwambie tulia, utakuwa ni mti wangu peponi. Nilipomwaahidi namna hiyo ndio akatulia. Tashindwa, nyoyo zetu zimekuwa hali gani hata tashindwa na kigogo ambacho kwamba kimeweza kumtamani mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume akaweza kukisikitikia. Mimi na wewe Muislamu, kweli lao tukiwa na kite, tukiwa na hamu, tukiwa na mahaba ya kikweli, hata mtume sallallahu hawezi kutusikitikia akatupigana sisi makamama? Ameweza kukipiga kigogo. Mimi na wewe ni bora kushinda kigogo, lakini kushindwa na ukweli, ukweli aliokuwa nao kigogo kumuonesha mtume sallallahu, na wewe na mimi na wewe tukiwa nao, wallahi akatupiga makamama. Yapige makamama mambo yake, na yeye atakupiga makamama. Piga makamama, sijui unajua kupiga makamama kusihaki. Haki ya kusisi ni kiamu na Nairobi ndo Kiswahili kingine. Kuhaki, mtume alikihaki. Na wewe ukihaki mambo yake, ukihaki sunna zake, wallahi atakuhaki. Yule haku, kigogo hakufanya sunna yote, amesikitika tu. Mtume alikimpanda, yani alikisimama juu yake, sasa hasimami tena juu yake, akasikitika. Na mimi na wewe tukisikitika kwamba tumeyapiga makamama mambo yake lakini hatujamuona, tusikitika tumeshika mapiga makamama mambo yake lakini hatujahisi ladha, atakusikitikia moyo wako. Akiwa ameweza kusikitikia kigogo, mimi na wewe atakusikitikia zaidi. Na yeye ni yule aliyotwambia, akawaambia masahaba zake, washauqa ila ikhwani, matamanio, yani mimi nimekuwa na wamisi sana ndugu zangu. Sahaba akashtuka, yani mimi nimembele yenu kama na wamisi sana watu wa Nairobi, mimi niko mbele yenu watu misivipi ngao kwa Mombasa tumeramberambe. Masahaba wakashangaa, wewe uko mbele yetu mtume atuambia watu misi ni vipi? Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Akamwambia la, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, mimi na wamisi ndugu zangu, alladhina yatuna min ba'di, watakuja baada yangu. Yeye atumisi, sisi hatujaje, mimi na wewe ndiye tumisi. Kama tumisi, vipi sisi na sunna zake? Vipi sisi na miendo yake? Vipi sisi na tabia zake? Asema watakaokuja baada yangu mimi, yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao, yani mtume atoa bishara kuna watu watakuja baada ya maswahaba, atatamani mmoja wao, yani atakuwa tayari kusacrifice kwa mali yake, kwa nafsi yake, lauraani, lawa nione mimi tu, lawa nione mimi tu, uko tayari kutoa kila kitu, usitoe mali yako, lakini toa moyo wako, toa nafsi yako, kuwa mkweli katika kuzinusuru sunna zake, katika kuzinusuru tabia zake, wallahi utamuona. Na mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, man raani fil manami faqad raani haqqa. Kawaida mtu mwambia mtu akinona usingizini kwamba huwezi kumuona. Masahaba wako mbele yao, natamani kumuona mtu usingizini? Yani wewe mwambia mke wangu mimi nakupenda sana, natamani kuona usingizini, ule ataona mke wako.
Mimi niko na wewe kama niko na nosingizini si huu mimi live hapa mbele yako. Lakini ile hadithi ni mtume lazima azungumze mbele ya maswahaba, ni maana ni sisi tutakao kuja tuwe na hamu ya kumuona yeye usingizini. Mfungo sita. Umeingia huko. Wenda Maulid baada ya Maulid. Shaik muona ngala. Una au una hamu ya kumuona? Sema mimi sasa nasoma Maulid miaka 40. Shamuona umsomea Maulid, kwa nini waenda Maulid ya mtu kumuoni? Haonekani kwani? La wallah. Wa illa hangetwambia man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqa. Na hadithi nyingine atwambia man ra'ani fil manami fasayarani yaqfa. Ukiniona usingizini kwa na hakika kuna siku tutaonana mimi na wewe live. Kini hata haitupitiki mtu yalala hata hatamani kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufungamane na sera zake, tufungamane na sunna zake, wallahi utamuona na tusafishe nyoyo zetu. Hakuna kitu kikatazacho kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuwa na chuki na mwenzako. Safisha moyo wako. Majlisi hii ni majlisi ya mtume. Safisha moyo wako na Mungu atausafisha. Samehe kila alokukosea ili na Mungu naye atusamehe. Fikiria ukiwa na mgeni utaacha nyumba yako chafu aje atembelee hata. Mwambie bana karibu kwangu, lakini kuchafu kweli atakuja? Mtume atakakuja kwenye moyo wako, lakini kuchafu ndani ya moyo. Tusafishe nyoyo zetu, tupendane, tuhurumiane, tusikitikiane, na Mungu atatusikitikia na mtume atatupenda. Waleweka mjalsa kama hii ni Mwenyezi Mungu awabarikie. Na sisi tulokuja inshallah Mwenyezi Mungu atupe siri ya vikao kama hivi. Siri ya vikao kama hivi ni kuzidi mahaba na kumfuata. Kuzidi mahaba na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe kushiriki kila la shari. Tujalie mina alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka at-tasami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat-tawwabur rahim. Wagonjwa inshallah Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusafishie watoto wetu. Wale waliokufa wazee wetu Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khair.